Mheshimiwa Meja Dong, mbunge wetu ambaye tunapenda sana, ameniambia nikutajie mawili matatu. Sisi kama MCAs wa Ebaka Central tuko na shida ya barabara zetu ambazo sana sana zinashughulikiwa na kura. Na kwanza kabisa kutoka pale Komarock kuzunguka Kayole yote. Na Mheshimiwa Deputy Rais, wewe ni baba yetu na tunajua ukisema neno moja tu MCS wamepona na watu wa Embakasi Central wamepona. Ya pili Mheshimiwa Deputy Rais, tuko na shule zetu ambazo ni za county na tunaomba, sababu kuna maneno na mipangilio ya ICT hubs, tunaomba Mheshimiwa Deputy Rais, wewe sababu ndiye baba wetu, baba ambaye anasimamia watoto wote Kenya mzima, sisi tunakuomba utupiganie tuweze kupata ICT hubs fully equipped from the national government. Na unikumbuke wanze na Komarock, sababu ni mimi nimekuwa kwanza kukuomba. Ya mwisho Mheshimiwa Deputy Rais, we love you so much, we want to thank you sababu ya ile kazi uliongoza ya kupigana na pombe haramu. Watu Ebaka Central saa hii wanatembea usiku na mchana sababu Meja Dong na ofisi yako Deputy Rais mumefanya kazi. Sasa mambo ya pombe hapa kwetu Ebaka Central, ukianza kule Komarock, kumekuwa kuzuri. Mheshimiwa Deputy Rais, pokea shukrani zetu. Pia sitaki kusahau watu hapa, Mheshimiwa Deputy Rais, wananiitanga MCA wa Mamaruse, lakini wodi yangu inaitwa Komarock Ward. Na sababu wananiita hivyo Mheshimiwa Deputy Rais ni kuipigania sana, lakini kuna kitu moja tumekosa na tunajua serikali kuu ukitupigania pale, sababu wewe ndio umeshikilia mashida zetu, wewe ndio unatulilia, wewe ni wetu liragira fafa wito, wewe ni wetu hoyaga mfafa wito twaragererie Kenya. Tunakuomba Mheshimiwa Deputy Rais, tunahitaji ile powerful machine kubwa sana ya MRI. Bereni tuliweka CT scan very powerful ya 128 slides, but right now we need that bigger MRI machine, ile ina detect mpaka brain pale ndani, na ni very expensive, it is over 100 million Mheshimiwa Deputy Rais. Lakini tunajua wewe sababu ni baba yetu, ukiingia kwa hiyo Ministry ya Health ukiongozwa na Mheshimiwa William Ruto, wewe ukitulilia najua tutapata hiyo machine. Ndio pia wakati mwingine tuache kuenda hizo hospitali ziko mbali na Mamaruse Kibaki yenye iko pale Komarock, maana tunasubuka, si ni kweli wananchi? Na mnajua sisi hatuna nguvu ya kulipa ile pesa mingi nalipo zile hospitali kubwa, ama ni uongo wa mama? Ya mwisho Mheshimiwa Deputy Rais, tumesikia kuna hii mpangilio inakuja ya kazi mtaani. Kubuka, kubuka, sababu najua wewe unakaanga vizuri na Meja Dong, na Meja Dong ukimtuma huku anafanyanga kazi vizuri, na akitutuma tunasikika. Tukubuke sisi wodi zetu zote za Ebaka Central, tuweze kuingiza watoto wetu pale wapate kazi mtaani kwa jia kubwa na namba kubwa. Si hapo mpigie Deputy Rais makofi sababu atatufanyia hivyo. Ya mwisho nikimaliza Mheshimiwa Deputy Rais, wodi zetu tano za Komarock, I mean za Ebaka Central, hatuna kiwanja ama kitu inaitwa stadium. Na wanayudhi wetu wamekuwa wakitulilia. Leo asubuhi hawajatupatia amani. Wamekuwa wakisubua mpaka mbunge wetu. Na mbunge wetu ni yule mmoja akikuambia kitu unasikianga na unafuatilia na unatufanyia. Leo nimekuomba mkikaa kikao na Mheshimiwa Meja Dong, pia uguzaguze huyo governor wetu wa Nairobi, kukaliwe chini kuonekane ni vipi, sababu zile viwajabiri zinaweza pata kiwanja Mheshimiwa Deputy Rais. Moja iko pale Umama na nyingine iko pale Baka Central kwetu, mahali panaitwa Calvary, bado iko Umama, bado iko Komarock Ward. Mheshimiwa Deputy Rais, tunakuomba kwa unyenyekevu utushike mkono. Ya mwisho, sisi tunakuambia siudi ya baba yetu, si mnajua tuna baba mwingine isipokuwa Rigathi Gachagua? Wapi makofi ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua jamani? Ado aito oyo no atolere na girado aito githitiguo ono wato kunyita baru no ono wato kuikara nake. Tunakuomba tu Mungu akubariki, Mungu akupatie maisha marefu, na asante sana vile ulipika pale darasa, hapo ndio nimezaliwa Moiga. Mama yangu na baba yangu waliniambia nikuambia asante sababu ulifika huko wakapata nguvu vile walipoteza watoto wengi, si mnajua hiyo maneno. Ikia mwisho Mheshimiwa Deputy Rais, Gachagua kinyaga na hinya e, Gachagua kinyaga na hinya, wewe raine wa mwadhani dore deo gachonoka. Asante sana, Mungu wabariki, thank you very much.